32, Yeremia 31, 32. Si kwa mfano agano lile niliofanya na baba zao. Kwa hiyo hili agano jipya Mungu atakalofanya na nyumba ya Israeli. Agano jipya sio kwa ajili ya Mungu na kila mtu. Agano jipya ni kwa ajili ya Mungu na nyumba ya Israeli. Je, hilo agano jipya litakuwaje? Si kwa mfano agano lile niliofanya na baba zao katika siku zile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano lao langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mme kwao, asema Bwana. Kwa hiyo agano la kwanza ambalo Mungu alifanya na nyumba ya Israeli ni agano gani hilo? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati 28:1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuzitunza na kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kwa hiyo hili ndo agano ambalo Mungu aliingia na wana wa Israeli pale mlima Sinai. Kwa hiyo tumeshaona agano Mungu alilofanya na wana wa Israeli ilikuwa ni pale Musa alipowapa wana wa Israeli sheria. Akawaambia mkizivunja hizi sheria mtakwenda utumwani. Lakini agano la pili litakuwa vile vile kati ya Israeli na Mungu. Tuendelee. Bali agano hili ndilo litakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Kwa hiyo Yesu atakapokuja mara ya pili atafanya agano na nyumba ya Israeli. Makanisani wanakuambia Yesu alishakuja akafanya agano jipya na nini? Maandiko hayasemi hivyo. Sifa za agano la pili zinakuwaje? Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Kwa hiyo agano jipya ambalo Mungu atafanya na taifa la Israeli litajumuisha kuandika sheria ambazo mnasema kanisani kwamba zimepitwa na wakati. Kwa hiyo sifa za agano jipya zitakuwaje? Nitarudia mstari wa 33. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitashia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo agano jipya ambalo Mungu atafanya na taifa la Israeli linajumuisha kuziandika sheria ndani ya mioyo yao. Kanisani wanawaambia agano jipya kwamba sheria zimepitwa na wakati, ndio maana tuna agano jipya. Lakini Yeremia anakuambia agano jipya litajumuisha sheria kuandikwa kwenye mioyo ya wana wa Israeli, sio kila mtu. Nitaendelea. Wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Mwana nitausamee uovu wao na dhambi yao sitaikumbuka tena. Kwa hiyo hili agano jipya ambalo Mungu atafanya na taifa la Israeli litajumuisha kuzifuta dhambi zao milele na milele. Na wala hakutakuwa na dhambi tena. 35. Bwana asema hivi, awapae watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku. Aichafuae bahari hata mawimbi yake yakavuma, Bwana wa majeshi ndio jina lake. 36. Amri hizi ziondokazo zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele. Kwa hiyo Mungu au Biblia inakwambia siku ukiacha kuona jua, mawingu, mvua na kila kitu, ndipo ujue kwamba Mungu amelitupilia mbali taifa la Israeli, kitu ambacho hakiwezekani. Tuendelea. Bwana asema hivi, katika mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko
chini, ndipo wazao wa Israeli pia watatupiliwa mbali. Kwa hiyo Biblia inakwambia ni tofauti na mnavyofundishwa makanisani, mnaambiwa taifa la Israeli limetupiliwa mbali na kila mtu anaweza kuwa Israeli. Huo ni uongo. Biblia inaniambia siku ukiona, ukiamka asubuhi uone jua, ukiamka asubuhi uone mwezi wala ardhi, ndipo ujue taifa la Israeli limetupiliwa mbali. Lakini hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo taifa la Israeli au wana wa Israeli wapo hapa duniani. Biblia inakwambia Mungu aliwasambaza katika pande kuu nne za dunia, katika kila nchi kupitia utumwa, kwa sababu hawakulitunza agano la kwanza. Ndio maana kwenye Yeremia 31, 32 anakuambia Mungu atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Sio kila mtu kama kanisani unavyowaambia kama Mungu alifanya agano na mataifa yote. Mungu atafanya agano na taifa la Israeli walioko katika kila nchi. Na hilo agano litajumuisha sheria kuandikwa kwenye mioyo. Sheria kuandikwa kwenye mioyo, na hapatakuwa na mtu anamfundisha mwenzake kwamba mjue Mungu wa Israeli. Na hiyo itatokea Yesu atakapokuja mara ya pili. Ndio agano jipya litatokea, sio alipokuja mara ya kwanza. Yesu alipokuja mara ya kwanza alikuja kutimiliza nabii na Torati. Hakuja kuweka agano jipya. Agano jipya litakuweko akija mara ya pili, ambapo atakuja kuwa mfalme wa Israeli tena. Atawakusanya wana wa Israeli walioko Tanzania, walioko South Africa, walioko West Africa, walioko Marekani na pande kuu nne za dunia. Kwa sababu Biblia inaniambia wana wa Israeli wako kila nchi. Wamesambazwa huko kupitia utumwa au mateka. Hii ni Luka 21:19. Yesu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kuhusiana na habari ya kuanguka kwa taifa la Israeli na wana wa Israeli kuchukuliwa mateka mataifa yote kupitia utumwa. Utasoma unabii wa kuangamizwa kwa Yerusalemu. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Hili litokea kuanzia 66 AD mpaka 70 AD, kipindi ambapo general anaitwa Titus na jeshi la Roma lilizunguka Yerusalemu. 21, ndipo walioko katika Uyahudi na wakimbilia mlimani, na walio katika yake wakimbilia nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Huu nabii ulitokea 7 AD. 70 AD ambapo Warumi walizunguka taifa la Israeli na wakawaangamiza Wayahudi wote. Hiyo ndipo kuanguka kwa taifa la Israeli kulianzia hapo kwenye historia. Kuendelee. Kwa kuwa siku hizo ndizo mapatilizo yatimie yote yaliyoandikwa. Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye Torati iliandikwa kwamba taifa la Israeli litaanguka na wana wa Israeli watachukuliwa utumwa katika mataifa yote. Kwa hiyo hiyo ilianza kutimia toka 70 AD. Endelea kusoma. Ole wao wenye mimba wanyonyeshao katika siku hiyo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira ya juu ya taifa hili. Kwa hiyo wengi makanisani wakisomanga Luka 21:23 wanasema kwamba hiyo itatokea kwenye zikikuu. Hapana. Luka 21:23 ilishatokea 70 AD, ambapo taifa la Rumi lilivamia Yerusalemu. Hali ilikuwa ngumu kwa Wayahudi, ilifika sehemu mpaka wakaanza kulana nyama kwa sababu ya njaa. Wamama waliokuwa wananyonyesha watoto wao walikuwa wanachukuliwa
wanaliwa nyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Luka 21 23 ilishatimia. Hii haitaisiwa kusiwa ilikuwa iongelezi kikuu kama kanisani wanavyosema. Utaenda 24. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara kuchukuliwa katika mataifa yote. Kwa hiyo wana wa Israeli kulingana na Luka 21 24 wapo katika mataifa yote ikiwemo na Tanzania. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimizwa. Kwa hiyo wale wanaoishi pale Yerusalemu au Israeli, wale ni mataifa. Wataukanyaga Yerusalemu mpaka majira ya mataifa yatakapotimizwa, ambapo ni ujio wa pili wa Yesu, ambapo Yesu atawakusanya wana wa Israeli kutoka pande kuu nne za dunia ikiwemo na Tanzania, na kulifanya taifa tena karibu kama tulivyosoma kwenye Yeremia 31 na Yeremia 32. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi ziki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wote. Kwa hiyo hapa akaendelea kuongelea sasa siku za mwisho. Huko juu alikuwa anaongelea kwa habari ya mambo yaliyokwisha kutimia kuanzia 70 AD. Lakini kuanzia 26 anaongelea mambo ambayo yatakuja kabla ya ujio wa pili wa Yesu. Taendelea. Hapo ndipo watakamona mwana wa Adamu akija katika mawingu pamoja na nguvu na utukufu. Napoongelea mawingu tuongelea pepo za kisulisuli.